Kwa jina ninaitwa Mary, leo nimekutana na president wetu wa vijana hapa Louisville, so tuna mengi ya kuzungumza na yeye. Tungetaka tuzungumze naye kuhusiana na hii party ambao wameiandaa ya Louisville, ile ya Valentine Day. So tungetaka kufahamu mengi kwa majina, ataenda kutuambia mwenyewe. Okay, za size. Asalamu. Okay, watu wanataka kujua kwa majina na wewe ni nani hapa Louisville na unahusikaje kuhusiana na party yetu ya Valentine Day. Asante sana, asante sana. Kwa majina naitwa Mam J Ben. Kwa YouTube napatikana kama Mam J Ben Films. Facebook napatikana kama Mam J Ben Films. Instagram pia napatikana kama Mam J Ben Films. Hivyo mimi niko hapa kama kiongozi au president wa vijana hapa Louisville, Kentucky. Na kamati hii pia ya vijana ndio tumeandaa sherehe hii ya Valentine mwaka huu. Kwa hiyo nafikiri nawe machache. Ah, okay. Sawa, watu wangetaka kujua kuhusiana na party yenu, mmeiandaje na iko vipi kuhusiana na party yenu? Okay, nafikiri party iko fresh sana, imekuja kivingine zaidi. Hii sherehe kiukweli, kabla hata ujiambiwa mwenyewe unaona dalili ya kwamba ina manjonjo yake. Hata kama ujiambiwa chochote kile, utakuja kugundua kwamba hii imekuja kivingine aisee. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ni sherehe bonge la sherehe, ni sherehe kubwa ambayo haijawahi kutokea hapa Kentucky na Marekani mzima. Tunakwenda kushangaza ulimwengu au tunakwenda kushangaza Marekani mzima. Kwa hiyo mimi nafikiri maandalizi yako vizuri, tena yako ya kipekee zaidi. Manake ya maandalio na watu ambao vichwa viko vizuri. Asante sana. Okay. So ningetaka kujua kuhusiana, kwa sababu tunasikia stories huko nje, kwa sababu wanaongelea kuhusiana na tayari, japo nishauliza mtu ambaye ana mpo naye kwenye maandalizi yenu, lakini tumesikia kuna vitu vingi sana kuhusiana na party. Tunasikia kuna, yani hauwezi kaingia mpaka kuna nembo fulani mnatengeneza kwenye picha ya mtu. Yani hauko na ile nembo utaingia, na kutoa pesa hakuna kuingia. Sasa ningetaka kujua ni kweli ama tu ni habari za watu. Mimi nafikiri ni kweli, ila tu watu pale kuelewa utaratibu utaendaje labda ndio unasumbua watu. Ni kwamba kumetengenezwa badge za watu wa Louisville ambao tayari wamechanga dola 50 kila kijana. Haijalishi umeoa au umeolewa, ni kila kijana wa Louisville amechanga dola 50, na huyo ndo ana ruksa ya kutengenezewa badge ambayo inabeba picha yake. Na bila kuonesha hiyo badge mlangoni hawezi kuingia. Kwa hiyo mimi nafikiri ndio hivyo. Sasa wale mavisitor ambao wametoka nje ya Louisville, Kentucky, hao pia watakuja kulipa mlangoni na watapewa badge ya kuingia. Ni badge ambayo inaandika visitor lakini haina picha. Ni mgeni tu, ni visitor wetu tu, amejisikia kuja kusherehekea pamoja na sisi. Nafikiri ni hivyo. Okay. So kwa sababu kuna habari zingine watu wanasema, sijui mle ndani kama wewe una kapu yako hakuna kuingia hata umetoa hela. Kwa hiyo unaingia na kapo au una kapo lala. Sasa hivyo hiyo ni kweli ama ni uongo, kwa sababu sio kila kijana ambaye yuko hapa Louisville ashaoa. Na kuna wengine vijana wana wachumba wao lakini wako mbali na wao. Sasa itakuwaje na kipindi naye anataka kuenda kwenye hiyo party na shatoa ile yake? Mimi nafikiri sio kweli. Maanake hii sherehe imeandaliwa na vitu ambavyo vimekomaa, na vitu ambavyo ni vitu vya busara zaidi, vilifikiria kila kona na vikapata majibu iliyo koma. Kwa hiyo kila kijana, kila mtu ana haki ya kuja kusherehekea siku ya wapendanao. Haijalishi umeolewa, haijalishi una mpenzi, haijalishi uko single, kila mtu ana haki na anakaribisha siku hiyo ili tuweze kufurahia kwa pamoja. Okay. Sasa so, kwa hiyo party tumesikia habari ziko nyingi. Sasa sisi tunakuja kuleta habari zile zinaongelea hapo, tunakuja hapa ili tuelewe vizuri na tueleweshane na tujue ni kipi. So sisi huko tumesikia sijui kuna wasanii wengi, utakuwa wasanii, utakuwa watu tofauti tofauti. So ningetaka kujua kutakuwa wasanii wa rap ama ndo atakuwa wasanii wa imba kwaya ama
kutakuwa wasanii waigizaji ama kutakuwa wasanii wa aina gani, hapo ndio tungetaka tujue kidogo. Mimi nafikiri kiufupi tunahitaji wasanii, mtu yote yule ambaye ana kipaji chake ana ruksa ya kuja kuonesha kile anachokijua, kile kipaji chake. Sema tu sina sina idea ya idadi ya wasanii wanaohitajika, ila kiufupi tunahitaji wasanii ambao wana vipaji vyao waje kufurahisha kwa hiyo siku ya sherehe, wanaoimba, wanaoigiza. Yoyote yule anakaribishwa kwa makeke, na msimamizi wa sanaa ama wa michezo kwenda kutumbuiza siku hiyo katika au ndani ya sherehe, asinione mimi, tuna mwakilishi wetu wa sanaa ambaye anaitwa Malinga. Huyo ndo anaorozesha wasanii wote. Usijidanganye kwenda kwa Tito, usijidanganye kwenda kwa Mam JP naongea hapa, usijidanganye kwenda kwa mshauri leo ama president wa maandalizi Kongole. Nala usijidanganye pia kwenda kwa huyu nani hapa? Mama secretary Lili. Huyo mwakilishi wetu wa sanaa yeye ndo anaorozesha na anachukua majina ya mtu wa mtu ambaye ana kipaji chake na anataka kwenda kuonesha kipaji chake siku hiyo. Mimi nafikiri ndio hivyo. Msanii yote yule anakaribishwa. Okay. Sasa ningetaka kufahamu watakuwa wasanii hapa hapa Louisville ama watakuwa wasanii wengine kutoka maeneo mbalimbali. Wasanii kutoka sehemu mbalimbali kabisa. Hatuchagui rangi, hatuchagui weusi, hatuchagui pua fupi. Msanii yoyote yule anakaribishwa, mwenye kipaji chake ambaye anakubalika na anathamini kazi anayoifanya. Okay, sasa kwa mfano sasa msanii yoyote ule anakufahamu wewe, amfahamu huyo Malenga, so kwa hiyo ataenda kumtafuta Malenga ambaye amfahamu ama atakuja kwa wewe mwenye unamfahamu? Aje kwangu ili mimi nimtume kwa Malenga. Na maana akija kwangu nitapa namba za mwakilishi wa sanaa ili aongee naye, sio kwamba mimi nitampa ruksa yeye kuigiza ama kuonesha kipaji chake pale, bali nitampa namba ya mtu anayesimamia kuorozesha wasanii. Okay, ndio ningetaka kujua kwa sababu ukisema eti mi asije kwangu, asije huku, labda mfahamu Malenga na anakufahamu wewe. So kitu kizuri sana, tungetaka kuambie watu ambao wanaosita roho zao kutoa hela kwa sababu ya wanaona kama party itakuwa tofauti, itakuwa ni vingine vingine, yani kutakuwa kama yana itakuwa sawa kama gisi wanavyofikiria wenyewe, wanajijua wanavyofikiria. Sasa ungetaka kuambia wale wasiotoa hela kwa sababu wanafikiria pati itakuwa vibaya, au la, ungewapa neno na kuwapa nguvu ili waweke pesa? Ndio, mimi nafikiri Waafrika tunajuana, tunafahamiana, tena tunaelewana sana tu. Nimegundua kitu kimoja katika Uafrika wetu. Waafrika wanapenda sana masherehe, lakini ni wagumu kutoa, ni wagumu kuchanga. Mimi sijui tabia hiyo wametoa wapi. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba kama tunayo pesa kwa kitu unachokitaka, kwa nini ubanie? Sherehe ni yetu sote, tutafurahi sote, tutacheza wote, tutacheka wote. Kwa hiyo ni vizuri kuchangia. Kwa hiyo sijaona ugumu wala tatizo la wao kushindwa kuchanga, wakati moyo yao inahitaji sherehe, inahitaji kufurahi, inahitaji kwenda kusherekea. Sasa hiyo pepo imetoka wapi? Mimi labda tu ningewaambia kitu kimoja jamani. Pesa ulizonazo hapo sio za kwako. Pesa za kwako ni zile ambazo unazitumia, ndio za kwako. Imagine umekufa leo ndio unasema una pesa, hizo pesa zinaenda wapi? Kwa hiyo pesa za kwako ni zile ambazo wewe unazitumia. Kwa hiyo huu ndio wakati wa kuzitumia hizo pesa zako. Tunaandaa kisherehe chetu, tufurahi kwa pamoja. Tumia changa dola yako 50 ili tuwe pamoja. Okay, sa neno la mwisho kwa wale walioweka hela na wale wasioweka na wale ambao wataweka wa bado hawajapata ule muda wa kwenda kuweka na wale wanaotamani kuweka lakini hawana. Mimi nafikiri kwa wale wote ambao wamejitoa kuchanga dola 50 kila kijana wa Louisville, Kentucky, mimi kwanza nawapongeza sana. Alafu nataka niwaambie kwamba kuna big la surprise siku hiyo ya sherehe kwa yule yote ambaye amechanga 50 yake, ataona faida yake. Kuna surprise kubwa ambayo inaandaliwa na wote wataona faida ya kutoa dola 50. Sitaki kusema ni surprise gani, maana yake imeshaitwa surprise. Sijui kwa nini tuiseme tena surprise yenyewe. Yeah. Kwa hiyo ni surprise. Kwa hiyo surprise hiyo hipo na kila mtu ataona umuhimu wa kuchanga dola 50. Oh. Asanteni sana na ninawapenda sana. Mam JP ni tuko hapa. Hakuna kitu kinachoshinda upendo. Ili upone katikati ya moto,
ni lazima upendo uwepo. Ili njaa iishe, lazima tuwe na upendo. Ili vita viishe katika dunia hii tunayoishi, ni lazima mimi na wewe tupendane. Ukosefu wa upendo unajaza magonjwa mengi duniani, vita viishi, watu wanasengenyana, unafikiri kwa mwingi, mtu akiendelea kidogo basi. Jamani, hivi vitu vitatufanya tuzidi kurudi nyuma. Kwa hiyo upendo ndio ufunguo wa mafanikio. Tupendane. Asante sana. Okay.